Tumeshangaa na kusikitishwa kwamba tarafa nzima ya Ngorongoro yenye ambayo imebaki na wakazi 110,000 hatutapiga kura katika vituo vyetu. Kuna sehemu yoyote ambayo labda aidha umeona eleza kwamba tarafa ya Ngorongoro hakuna zoezi litakalofanyika kuhusu hiyo statement, barua hakuna. Hata hayo majina ambayo wanayasambaza mtandaoni sijui. James Moringe ni diwani kutoka kata inaitwa Laitole, mojawapo wa kata zilizoko tarafa ya Ngorongoro, ambayo kilichotuleta hapa leo ni kuelezea hali ilivyo. Tumeshangaa na kusikitishwa kwamba tarafa nzima ya Ngorongoro yenye ambayo imebaki na wakazi 110,000 hatutapiga kura katika vituo vyetu. Ndio maana tumekuja kupaza sauti. Walikuwa wanasema tunahama kwa hiari. Hakuna uhiari. Mtu niko hapa, mfano mimi nimepangiwa sijui kitongoji kinaitwa gani huko Msomera, kwamba mimi ninapigia kura pale. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa, tupo madiwani, tupo wenye vitu wa vijiji, tuna viongozi wa chama tuko nao hapa kutoka kata zetu zilizoko humo ndani. Lalamiko letu ni hilo, kwamba ni jambo la uonevu, ni jambo la kusikitisha, ni jambo ambalo limetukatisha tamaa, ni jambo ambalo limekuja kutukumbusha majeraha ambayo kuna wakati mmoja ilikuwa inasemekana tuko wa Sudan, tumetoka Sudan. Haya, imetoka hiyo. Leo sasa tunaambiwa kwamba hatuwezi kupiga kura. Unaenda kuniandikia eneo ambalo sijahamia. Wale uliowapeleka si upambane na wale ambao wamekubali kuondoka, na ule uhiari uko wapi? Kwa hiyo hapa tunaye mlaumu namba 1 ni tume ya uchaguzi. Wanasema tume huru, na hakika ndio inayoboresha kitabu, lakini basi kwenye hilo daftari hatupo kwenye nani ya Ngorongoro. Na tutawapa evidence kuonyesha kwamba vituo vya Ngorongoro, wilaya Ngorongoro vimepangwa katika tarafa 2. Tarafa ya Sale na tarafa ya Loliondo. Lakini katika tarafa ya Ngorongoro hakuna hata kituo kimoja. Ndio tukaja kugundua kwa ushahidi nikiwa mmoja wapo, mimi James Moringe. Kwenye kadi yangu inaita James Moringe Molel. Nimepangiwa kitongoji kimoja iko kule ambayo nayo nitakupa jina. Iko kule Msomera. Hii ni nini? Huu ni unyanyasaji wa aina gani? Hata mpaka leo tulikuwa tufanye kikao. Tumewindwa ili tusitoe hiki kinachotusibu. Inatusikitisha, inatuuma. Kwa hiyo ni wapi na wenzangu pia waweze kueleza. Mimi kwa majina naitwa Sabore Ngarus, mwenyekiti wa kijiji cha Bulati. Hapa tunaongoza wananchi. Kwa jumla yetu sisi tuko baadhi ya viongozi ambao ni madiwani, mama maarufu pamoja na wenye viti. Hapa tunawakilisha wananchi wanaoishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro 100 na zaidi. Hapa tumekuja kueleza taharuki iliyozua ndani ya tarafa ya Ngorongoro kwa wale wananchi waishi humo, ambayo katika lisi ambayo imetolewa Tanzania vituo vya kupigia kura, tarafa ya Ngorongoro yenye kata 11 na vijiji 25 hawapo. Baada ya hapo, leo asubuhi tukajitahidi kufuatilia kwenye mifumo kwamba majina yetu au kadi zetu zinaonyesha kwamba sisi tutapigia kura wapi. Ikaonyesha Msomera, mfano mimi hapa niliposimama, kadi yangu inaonyesha kwamba napiga katika sekondari ya Msomera B. Ambayo iko kinyume na taratibu ibara namba 5 ya Tume Huru ya Uchaguzi, ambayo inampa kila Mtanzania haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lingine la pili, hapa tunapozungumza sasa hivi usalama wetu ni mdogo sana, kwa sababu tumejitahidi kukaa sehemu mbalimbali, tunawindwa kupita maelezo tunavyotafakari sisi. Na hii imeendana na unyanyasaji uliokithiri ndani ya hifadhi, kwa sababu kila kitu tunanyimwa sisi, tunazuiliwa getini kwenda nyumbani, tumenyimwa, watoto wetu wamenyimwa ufadhili, mambo mengi kadha. Sisi unyanyasaji uko katika hali ya juu, na kilio chetu tunahitaji serikali isikie. Leo wananchi bado wako Ngorongoro, hata 100 bado wamo huko Ngorongoro. Kwa nini? Au kuna sababu gani ya wale wananchi kutopewa uhuru wao au haki yao ya msingi ya kupiga kura? Baada ya kusema hayo, naomba nimalizie hivyo. Asante. Naitwa Metu Isurumbu, ni mwenyeji na mkazi wa kijiji cha Endulen, tarafa ya Ngorongoro. Ni mwenyeji na mkazi wa kijiji cha Endulen, tarafa ya Ngorongoro. Tumekuja hapa
kulalamika na kusikitika sana kufuatia tangazo la tume ya uchaguzi kutoa ratiba ya uchaguzi serikali za mitaa, lakini sisi tarafa ya Ngorongoro kwa ujumla tumeondolewa haki ya kupiga kura. Na tunavyofahamu huwezi kupiga kura kama wewe sio raia wa Tanzania. Lakini kama wewe ni raia wa Tanzania ni haki yako kupiga kura. Lakini sisi tumeondolewa haki hiyo. Hatujajua sababu ni nini. Kwa sababu watu waliohama kwenda Msomera walikuwa wanasema kwa takwimu Ngorongoro wanaishi watu 110,000. Lakini walioenda Msomera ni watu 7,000 kama ni kweli. Maana yake kule Ngorongoro wanaishi kwa sasa hivi wanaishi watu 101,300. Watu 101,300 ndio wamenyimwa haki ya kupiga kura. Sisi tuliopa hapa, tuliosimama hapa wote tumeshathibitisha na kuhakikisha kwamba wote tumehamishwa majina. Lakini sisi bado tunaishi Ngorongoro, lakini majina yetu yamehamishwa kupeleka Msomera. Sasa sijajua kama ni majina ndio anapiga kura au ni mimi ambaye bado naishi Ngorongoro. Jina langu limeenda Msomera, linasomeka Msomera kwamba nitapiga kura Msomera, lakini mimi naishi Ngorongoro. Sasa serikali yetu watuambie, kama sio raia wa Tanzania watuambie. Kwa sababu inaonekana ni hilo. Wote hapa, kila mtu hapa ana kituo chake Msomera. Kwa hiyo ni masikitiko yetu kwa serikali yetu kutunyima haki ya kupiga kura, na wakati asilimia kubwa ya watu bado wanaishi Ngorongoro, ni asilimia kidogo ndiyo imehamishwa kwenda Msomera. Mimi kwa majina naitwa Isaya Oleposelaiza. Natokea kijiji cha Endulen, kijiji cha Nasiborio, kata Endulen. Pamoja na mambo mengine, mimi tunaye mlaumu namba moja kwa sababu mimi sidhani kama Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi hajasikia kilio cha Ngorongoro. Sisi tuna miaka mitatu. Tuna miaka mitatu hatupewi miradi ambaye ni haki yetu kikatiba. Hatupewi huduma na tunalipa kodi na tunalipa ushuru kama Watanzania wengine. Kwa hiyo sisi tumeshaondolewa kwenye huduma ya kikatiba inayopewa kila Mtanzania. Kwa miaka mitatu tangu Rais Samia aingie madarakani, sisi hatujawahi kupata huduma na tunachangia kodi kama Watanzania wengine. Leo tunapoongea maaskari wamejaa mnada wa Endulen, leo ni tarehe 2, mnada wa Endulen na wameleta taharuki sana kwa kudai kodi wao. Lakini mimi nisikitike jambo moja. Tunafahamu mpaka sasa hivi kwamba sisi tumeondolewa kwenye orodha ya kupiga, kwenye vituo vyetu vimeondolewa kwamba sisi hatupigi kura. Lakini hili mimi nadhani kuna haja ya wazee wetu kufuatilia kama sisi tuna kisazi ambayo huyu rais analipa kwa Ngorongoro, kwa sababu hii sio uonevu wa kawaida. Hii ni uonevu kwa sababu nchi yetu imefanywa mapping ya kuangalia Wamasai wanaishi wapi. Hata kama mnaishi kama watu 10 pale lazima kuwe na mgogoro. Sasa hivi hakuna sehemu yenye utulivu Tanzania kama Wamasai wanaishi. Kwa hiyo sisi tunasema hili hatutakubaliana nayo na imefika mwisho na hatutakubaliana nayo. Ni lazima tuonyeshe kwamba sisi tumekasirika na tutakuja kwa namna yoyote. Kwa hiyo kama analeta jeshi ili atuue, alete, kwa sababu sisi hatutakubaliana nayo. Kama analeta polisi akalete tu, kwa sababu hatutakubaliana nayo. Na hakuna mtu anayeenda Msomera. Sisi hatuendi Msomera. Kwa hiyo yeye kama anakuja kutuondoa kwa jeshi, aache kukwepa, aje kutuondoa kwa jeshi, kwa sababu hatuondoki. Huo hiari anayetangaza anahamisha majina ya watu, hatujakubaliana nayo. Kwa hiyo tulikopangiwa sisi hatuendi na hatutakubali. Tunaongea kwa sauti kali kwa sababu shetani huwezi kumkemea kwa sauti ya upole, na mwenendo ya serikali yetu kwa sasa ni mwenendo ya kishetani, sio mwenendo ya kibinadamu. Moses Oleseki ni mwenyeji wa kijiji cha Endulen, mwenyeji wa kijiji cha Nasiborio, kata Endulen. Naomba niseme pia kwa masikitiko kama nilivyosema wenzangu kwamba sisi watu zaidi ya 100,000 tunaoishi tarafa ya Ngorongoro tumenyanyapaliwa, tumepuuzwa, tumenyanyaswa na tumenyimwa hata haki yetu ya msingi. Ikifikia kiasi cha kwamba umenyimwa haki ya kumchagua kiongozi au kuchaguliwa, hakika sio zaidi ya kunyanyapaliwa, zaidi ya manyanyaso. Nadhani kwamba kuna kisasi, kuna kitu tunalipa.
Kuna kitu ambacho bado serikali imekataa kutamka, ambapo nafikiri tumeikosea serikali hii. Hakika sio watu wadogo, sio wamama, sio wazee, watu wananyanyasika. Mimi nasimama hapa, nilipojaribu kufuatilia, nilipotenda kuangalia kituo changu cha kupiga kura, nimeona kwamba nimepangiwa kituo cha afya Msomera. Msomera mimi hata siyo kufika. Lakini nimeambiwa kwamba napiga kura kituo cha afya Msomera. Imetokea wapi hiyo? Imetokea wapi? Huduma za msingi zile za kibinadamu hatupati. Hatupati kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mimi nafikiri kwamba kwa sababu ana uwezo wa kuamua atakavyo. Mimi nafikiri sasa waamue tu, kwa sababu kwa kweli hili limetuchosha, na nadhani kwamba hata tukiendelea kupaka mafuta haiwezekani. Hii ni chuki, yani ni chuki ambayo imeambatana na ubaguzi, na ni ubaguzi wa kikabila. Ni ubaguzi wa kabila kabisa, kwa sababu wameamua kwamba tuteketeze jamii ya Kimasai. Nafikiri sio tumekosea nini? Aamue sasa teketeze tu. Asizunguke huyu. Aamue kwamba Wamasai wateketezwe, kwa sababu ni ubaguzi wa wazi wa kikabila. Naomba niendelee niseme hivyo. Asante. Ngorongoro hakuna kijiji kinachoitwa Msomera. Vijiji vyote vya Ngorongoro tunavifahamu, vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, zina JN namba, havijafutwa, zinaendelea kutambulika, lakini leo unaambiwa kwamba hupigi kura. Wewe ni raia, na ni raia wa Tanzania, ni raia wa wilaya ya Ngorongoro. Wilaya ya Ngorongoro ina tarafa 3, lakini zimebaki tarafa 2. Tarafa moja ambayo ndio yenye vijiji 25, kata 11 ndio hizo ambazo zimefutwa. Na hata umefuta bila kufuata utaratibu. Maana kawaida ukitaka kufuta lazima utangaze. Lazima utangaze kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakusudia kufuta vijiji 25 na kata 11 zilizoko tarafa ya Ngorongoro, wilayani Ngorongoro, kwa zaidi ya siku 90. Lakini hakufanya hivyo. Sasa ukifuta kijiji namna hiyo, tukueleweje? Hapo leo unatuambia kwamba hili halipo, hampaswi kufanya hivyo. Kwa kweli hatuelewi. Mimi nadhani sasa imefika wakati aamue, kwa sababu tuko tayari kwa lolote lile. Aamue, wana Ngorongoro tumeamua kwamba litakavyokuwa na liwe. Tukitamwas kutoka kata ya Lailai, diwani wa kata ya Lailai, wilayani Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro. Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita hapa kueleza kilichotokea kwa siku hizi za karibuni, wakati tunajiandaa kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kilichotokea ni jambo ambalo hatukutarajia kwamba litokee, kwa sababu ni swala la kikatiba. Swala la kikatiba kwamba wilaya Ngorongoro ina tarafa 3 yenye kata 28 na vijiji 63. Kilichotusikitisha ni kwamba kwenye daftari kwenye orodha ya wapiga kura nchini tumejikuta kwamba tarafa ya Ngorongoro vituo havipo. Na imetusikitisha sana, kwa sababu sisi ni Watanzania na tupo Tanzania. Sasa hatujui tutaenda kumchagua nani au tutaenda nchi gani ambayo inaweza kutupeleka tukamchague. Ndugu waandishi wa habari, kinachotusikitisha kwa serikali ya Tanzania inaamua kuangamiza jamii ya Kimaasai. Maana yake hili swala sasa ni la kikabila kwa ujumla. Leo hii mwananchi aliyoko Ngorongoro ambaye yeye hakupata hiari ya kuhama Ngorongoro, maana yake walikuja na swala wanasema hiari, leo hii akiangalia jina lake anajikuta kwamba amejiandikisha Msomera. Wengine, mimi kwa mfano toka nizaliwe siwahi kufika Msomera na sipajui Msomera, lakini leo unakuta jina langu lipo Msomera. Eti napiga kura Ngorongoro. Kwa ninachojua mimi, katiba ya Tanzania imempa kila Mtanzania haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa sisi watu wa tarafa ya Ngorongoro tumenyimwa haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Jambo ambalo ni jambo la mauaji. Naweza nikasema hii ni jambo la mauaji ambayo naona serikali wanataka kupanga sasa kuwaua Wamasai. Maana yake sasa hili swala linaonyesha kwamba lina ukabila ndani yake. Hata niombe vyombo vyote vinavyohusika, watu wa haki za binadamu, serikali. Mimi nasikitika sana kusikia kwamba kuna tume huru ya uchaguzi. Kwa kitendo walichokifanya Ngorongoro sio tume huru. Waendelee tu kuita tume ya uchaguzi, lakini sio tume huru. Kwa sababu uhuru uko wapi?
Hiyo tume uhuru wake uko wapi? Kama leo hii unaenda kuangalia jina lako hata hujaandikishwa liko Msomera. Na wewe umejiandikisha 2015 kata ya Laidelai. Lakini leo unajikuta jina lako lipo Msomera. Sehemu ambayo wengi wa wananchi wa Laidelai hawajawahi kufika na hawana mpango wa kufika. Yaani hawajafika na hawana mpango. Mimi nikiwepa hapa sijafika Msomera na sina mpango wa kufika na sitoka nihame niende Msomera maisha yangu yote. Sasa inakuwaje leo hii unajikuta kwamba eti jina lako liko Msomera? Mimi niombe serikali na nimuombe Mama Samia. Ni mama na ni rais wa nchi. Ndio anayetakiwa kusikiliza. Rais ni mfariji kwa lugha nyingine. Rais ni mfariji. Sasa tunanyanyasika na huku tunaambiwa kwamba serikali haijui. Tunaambiwa mama hajui. Sasa naomba tuseme kwamba mama analijua hili. Kwa hiyo naomba asituone kwamba sisi sio watoto wake. Sisi ni watoto wake na Watanzania wote ni watoto wake kwa makabila 120. Asitubague si wa Masai. Hatujaifanyia taifa hili tendo baya. Sisi tumewalinda wanyama ambayo kwa makabila mengine. Leo hii ukienda Kondoa unakuta watu wanakula ndege. Leo hii unakuta barabarani watu wanakula ndege. Sisi ukienda unawakuta wanyama wote kama shamba la Eden. Kama shamba la Eden. Maana naweza kusema Ngorongoro ni shamba la Eden. Na niwaambie Ngorongoro haiwezi kukaa bila binadamu kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba binadamu wa kwanza ameumbwa Ngorongoro. Na hakuna sehemu nyingine yoyote duniani ambayo imeonyeshwa kwamba binadamu wa kwanza ameumbwa Ngorongoro, sehemu nyingine zaidi ya Ngorongoro. Ndio leo unakuta fufu la mtu wa kwanza lipo Ngorongoro, ndio leo unakuta nyayo ya mtu wa kwanza ipo Ngorongoro duniani, sio Tanzania. Kwa hiyo sasa tunaomba tuendelee kubaki Ngorongoro. Na kama serikali wanaona kwamba hatuwezi kubaki Ngorongoro, ni vyema wakaja na jeshi kutuondoa na sio wasianze tena kwa sababu wana mamlaka, wana kila kitu. Serikali ina kila kitu. Hata kwa nini serikali inakuwa inadanganya? Yaani serikali leo inasema kwamba hapa ni hiari lakini wanabadilisha ile hiari. Sisi tunaomba kwamba hatuwazuii watu wanaotaka kuhama Ngorongoro kwa hiari, ila watu nao baki ambao mimi nipo mojawapo hatutokubaliana na swala la kuja kunyimwa haki yetu ya msingi. Na kitakachofuata kwa tume hiyo ya uchaguzi, maana yake kitakachofuata tutaenda mahakamani ili sheria ifafanue. Kwa hiyo baada ya hapa lazima tuende mahakamani tukapate haki yetu ya msingi, na kama na yenyewe mahakama itakuwa huru basi itakuwa. Lakini kama mahakama na yenyewe itajiita tume huru, kama mahakama na itajiita tume huru kama tume sasa hivi inavyojiita, basi ndio hapo sijui. Naitwa Samuel Koila Molel. Natokea kata ya Ngwele. Nasikitika sana kwa issue ambayo imefanywa na taifa ambalo tunasema taifa letu la Tanzania. Kama sisi vijana ambaye sisi ni under 18, ina maana kwamba sisi tunaotoka wilaya Ngorongoro tutambulika kama vijana wa Tanzania. Na hii issue kubwa hatuwezi tukaisema rais hajasikia. Rais analijua hili jambo. Na tunashangaa sana kwanza kama sisi vijana ambayo tunasoma kutoka wilaya Ngorongoro tumenyimwa kwanza ufadhili na baraza la wafugaji ambayo inawakilishwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambayo ipo kisheria. Kwa hiyo sio kitu ambacho kwamba tunaisema kwamba imeingia juzi. Ipo kisheria kwanza ufadhili kwa wenyeji. Kingine, tunasikitika sana kama vijana wa wilaya Ngorongoro kwa hili jambo ambalo tunafanywa na serikali ya Samia. Sisi hatuendi kupiga kura. Maana yake ukiangalia hii issue, serikali wameielekeza wananchi wote ambao hawajakubali kuhama kwa hiari kwenda Msomera. Kwa hiyo hii issue imepangwa kitaifa. Hakuna mtu ambaye hajui. Rais anajua. Kwa hiyo mtendaji wote wa serikali anajua hii issue. Sasa tunaiomba vyombo vyote vya haki isimamie swala la Ngorongoro. Hatupo bahati mbaya Ngorongoro, tupo kisheria. Na kama Ngorongoro hatupo kisheria, basi wafute hizo vijiji vyote. Na kama sisi sio wa Tanzania, basi watutoe Ngorongoro tupeleke Sudan kama aliposema Waziri Ndumbaro. Maana ni kitu ambacho ameshatamka kwamba wana Ngorongoro sio waanzilishi wa Ngorongoro, ni wa Sudan. Basi kama sisi ni wa Sudan,
tunaiomba serikali ya Samia itutoe kupeleka Sudan, wafanye connection na rais wa Sudan aturudishe Sudan. Lakini kama sisi ni Watanzania wa haki, Watanzania kama wengine, tuna wajibu wa kuishi Ngorongoro na hatuna wajibu wa kwenda Msomera. Kama ili zoezi la hiari, kwa nini wapiga kura wote wameelekezwa Msomera? Kama hii swala ni la hiari. Tumeona kwamba hii swala linasungukwa tu kidogo kidogo, lakini rais ana jambo lake. Tunaiomba atuteketeze basi Wanangorongoro wote tuishe. Maana Tanzania siwe na Wamasai tena, maana swala la Msomera tuendi. Siwezi nikaacha ardhi ambayo nimezaliwa nayo nikaenda ardhi ambayo sijazaliwa nayo. Kwanza, kwa mujibu wa sheria, unamhamisha mtu kilomita 500. Na nadhani watu wa Ngorongoro wamehamishwa mara ya pili kutoka Moru kuja Highland. Na walikuwa wanaishi ndani ya Kreta, wakahamishwa tena. Tukaja nje ya Kreta. Kwa nini tena tuhamishe mara 3? Na nadhani katiba au sheria hairuhusu mtu kuhamisha mara 3. Leo hii kwa awamu ya Rais Samia, au kuna nini Ngorongoro ambayo tumeinyima serikali? Tunaiomba serikali kwamba kama sisi wa Tanzania, basi watuteketeze Wanangorongoro tuishe wote tufe, maana swala la kuhama atuhami. Kama sisi vijana tunaiambia kwamba hatuhami Ngorongoro na tupo kufa kwa ajili ya ardhi yetu. Kama unavyojua sasa hivi mambo ya masuala ya uchaguzi yote yako chini ya tume huru ya uchaguzi, lakini nadhani wewe pia ni shahidi, hakuna sehemu yoyote ambayo labda aidha umeona eleza kwamba tarafa ya Ngorongoro hakuna zoezi litakalofanyika kuhusu uchaguzi. Hiyo statement, barua hakuna. Hata hayo majina ambayo wanayasambaza mtandaoni, sijui chanzo chake, lakini pia si chanzo halisi, na tume sio kawaida yao kutoa majina hivyo mtandaoni. Nadhani kuna kitu tu ambacho kilitokea. Kwa hata mimi kama mkurugenzi na bado nasubiri utaratibu wa tume, watupe utaratibu ili tuanze kutekeleza. Na hilo pia hilo ndio nalisikia kwamba mtu anaambiwa utapiga kura Somera Samu wakati mtu yuko Ngorongoro. Sidhani kama kuna kitu kama hicho, kwa sababu yani hata hao wanaohama kwenda Msomera, labda nikwambie ukweli, wanaenda sehemu tofauti. Yani kuna wengine wanaenda Mgumu huko, kuna wanaokuja Monduli. Yani mtu anakwambia bana, mimi naondoka kwa hiari lakini naenda zangu Monduli. Kwa hiyo bado huwezi kumlazimisha mtu aende Msomera, kwa sababu kuna sehemu mbalimbali watu wanakwenda. Sasa utatabiri vipi kwamba huyu ataenda Msomera, ngoja tumpangie Msomera akapige kura? Hicho kitu hakipo. Nadhani unajua kunapotokea mfano tume tunatakiwa waongee, lakini kwa sababu wanasubiri wao kwa wakati wao watoe ufafanuzi, basi maneno yanakuwa mengi. Haya maneno ni kupressurize. Nadhani wewe mwenyewe unajua kwamba kuna watu ukweli wana hamu ya kuchagua viongozi wao na ni haki yao ya msingi ya kikatiba. Kwa hiyo wana haki pia ya kuanza kutaka kujua nini kinaendelea. Tunaitoa bajeti ya kufanya uchaguzi. Hawajasema hii bajeti ni ya tarafa mbili tu. Wametuletea bajeti ya sehemu zote. Sasa kauli ya kusema kule kutakuwa hakuna chochote bado haijatoka, lakini hata sisi tunaamini kwamba aidha kuna utaratibu mzuri ambao unaangaliwa ili kuathiri ile. Lakini mimi kuhakikishie tu, unajua serikali sisi tuna dhamana pia ya kufanua yale ambayo kama ingekuwa na aidha barua, tungeletewa barua ya kusema hakuna hii, lazima tungeweka hadharani ili kama ujue kama ni mtu kujiandaa kwenda mahakamani aende chochote kile. Ili kiukweli mpaka sasa tunasubiri maelekezo. Na hata mfano serikali sasa hivi inafanya kazi kwa maelekezo. Lakini kwa sasa kwa ofisini kwako hilo jambo halipo. Hili jambo ambalo wameeleza wao halipo. Na hata sasa hivi niingize kwa watu waje kusache ofisi kwamba labda kuna nyaraka za siri za maelekezo zimeletwa alafu tumekaa nazo chini kujipo. Yaani mimi kama mkurugenzi pia ni sehemu ya mtu ambaye anahitaji kunasubiri ufafanuzi ili nitoe kwa wananchi. Okay. Mkuu wa wilaya sio wote hao kiongea nao watakuambia hawana taarifa yote. Basi mkurugenzi, nashukuru sana. Ilikuwa tu ningalau nipate 2-3 kwa sababu hujaniuliza ni sahihi. Mimi nakushukuru. Yeah. Na kuna watu huwa wanawachukia waandishi kwamba huyu jamaa, lakini mimi nawapenda kwa sababu kama huna kibaya ulichokifanya au ulichokiongea ni mtu anakubali.
kubalansia story ni kitu kizuri tu, lakini leo kuna waandishi unaongea hiki anaenda kubadilisha. Kurugenzi asema hiki na hiki wakati ukusema hivyo. Lakini mimi napenda kwa sababu hata kwenye utendaji wa serikali tunawategemea waandishi wa habari waongee yale ambayo serikali inafanya. Sasa sio kwamba atakuwa ongea mazuri tu, hata kama kuna mabaya lazima mtaongea. Kwa mimi niko pamoja na nyie, tushirikiane. Pale ambapo kuna hitaji ufafanuzi tutafafanua. Lakini ninachoamini kwamba lengo lenu ni tutunze hiyo amani kwa muda huu ambao tunasubiri kuliko kuleta taharuki.